Na Mr. Speaker, ningependa uniprotect nisikike vizuri Mr. Speaker. Mr. Speaker, swala la kwanza ni swala nyeti sana Mr. Speaker, ambalo linaguzia mambo ya babu kuridhi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga Mr. Speaker. Mr. Speaker, swala langu ni hili Mr. Speaker. Hapa iko sawa. Mr. Speaker, swala langu ni hili Mr. Speaker. Hapa iko sawa. Chereka. Wewe, hapa iko fresh. Anza Obiero. Sawa, Obiero anza. Mr. Speaker, swala langu ni hili Mr. Speaker. Sawa. Tukiangalia record ya Raila Amolo Odinga Mr. Speaker. Na tuangalie record ya Mheshimiwa babu Mr. Speaker. Ini kama kucompare mchana na giza Mr. Speaker. Very good. Mr. Speaker, baba amengangania hii nchi kutoka wakati ule atuelewi vizuri, lakini wakati wa mbali kidogo. Ameleta demokrasia hii nchi, ameleta multipartyism hii nchi, ukiangalia Thika Super Highway baba ameleta, ukiangalia hata Kisumu baba ameleta nini? Demokrasia. Ferry huko inafanya kazi. Baba ameunganisha Wakenya wote. Oye. Baba ameunganisha Wakenya wote. Please. Chenye baba amefanyia hii nchi Mr. Speaker. Akaleta watu pamoja. Mheshimiwa babu Owino hawezi fanya. Correct. Mr. Speaker, mimi nasema mtu ambaye anaweza ridhi baba bado sahi kwa nchi hajapatikana. Sababu wewe yuko. Mr. Speaker, security take in charge please. Mr. Speaker, wakati huu Mr. Speaker ni wakati ambao tunafaa kuangalia. Order, Omosh, what is kinaga ubaba? Omosh, what is ask. Oh, asante sana mkosi mkubwa ya Raila Amolo Odinga. Auja your voice. Oh, swali yangu ni ningependa umesema vizuri honorable babu Owino hawezi chukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Oh, swali yangu kwako. Oh, honorable Raila Amolo Odinga alianza siasa kwa na miaka ngapi? Honorable babu Owino pia ameanza sasa usimpige. Simama na hapa. Honorable babu Owino pia ameanza akiwa na miaka ngapi? Ameanza hapo ndio bado sielewi. Babu ameanza member nataka unijibu. Babu ameanza akiwa na miaka ngapi kuleta watu pamoja. Then uniambie honorable Raila Amolo Odinga pia alianza akiwa na miaka ngapi? Hiyo ndio swali langu kwako. Asante sana Mheshimiwa Moshi. Nataka kukuambia baba wakati huo pia hakuwa na uwezo wa kukuja vile amekuja. It takes time and process to build a process to build something. You cannot just emerge one day. Hata wewe Moshi, ili ukue Moshi, ulianzia mahali. Babu ndiye ameanza, hajafika kwa hiyo viatu. Hiyo viatu ni kubwa kumliko angoje akue mpaka hapo. Wakati huu bado kiatu yake ni changa na ni ndogo kidemokrasia, hawezi ngangania hiyo kiti. Ndio sababu ninawaambia na nataka kukuambia, ngoja tu nimalize hii. Ngoja nimalize hii Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimalize hili jambo. Question Obiero. Today we are in IT improved nation. Can you tell me that whatever thing that your father failed to do in 30 years, it can never take you 5 years to construct in this nation. Mr. Speaker, na carry on. Ndugu yangu ameuliza swali mzuri. But at the same time, all this gold. All this gold. You can be digitally advanced, but you can lack wisdom. So the wisdom that is Raila Amolo Odinga cannot be found with anybody at the current state of this nation. Very true. So you cannot compare Raila Amolo Odinga's wisdom with somebody like Babu Owino. That one you are doing nonsense. So I am very categorical on this. As we speak today, ule mtu anaweza ridhi Raila Amolo Odinga akienda AU bado hajapatikana. Ile siku atapatikana, Mungu atatutumia malaika wake na atatupatia. Lakini wakati huu babu Owino angoje, siku ile atakuwa mtu ametosha, atakuwa huko. Lakini saa hii hiyo kiatu ni kubwa kumliko. Asahau. Na Mr. Speaker, kuna kitu nataka kuambia wananchi hapa. Na kama utanialau tu Mr. Speaker. You are allowed. Jana nilisikia kama wanabunge fulani wanaambia Raila ati wawapatie kazi.
Raila si mtu wa kupatia na kazi. Raila ni mtu wa kucreate opportunities for employment. Yes. Mr. Speaker, unaona hata vijana wetu hapa hawa. Hizi ni opportunities Raila ametengeneza hizi. Eh. Omosha alisema vizuri yake tu jina Raila ako kazi. That is opportunity. Sasa wewe kama unajui kutumia opportunity, Raila si mtu anaweza kupeleka application kwake ati akotafute kazi. Raila ameshinda hiyo? Ati wewe unataka kupelekea Raila CV yako na uko hapa Jakaranda. Ataenda kutafutia. Are you normal? Mr. Speaker, I want to put this very clear, Mr. Speaker. Raila Odinga ametengeneza opportunities mingi kwa inji. Ya kwanza inapitia constitution. Raila Odinga ameleta mambo ya devolved government, Mr. Speaker. Hata ndio naongea sasa hii. Wewe kwenda huko. Raila Odinga ameleta mambo ya devolved government, Mr. Speaker. Mr. Speaker, can you protect me from this voice? You're protected, my friend. I am not happy with this voice, Mr. Speaker. I'm not happy with this voice, Mr. Speaker. Endelea huyo, endelea. Mr. Speaker, bado mimi si mtu wa Raila. Mr. Speaker, ukiangalia Mr. Speaker, devolved government imekuja through Raila Odinga. Imepatia watu wangapi kazi? Wengi. Hii super highway imetengenezwa hapa hii. Imepatia watu wangapi kazi? Wengi. Hii feri ya Kisumu imetengenezwa hii. Imepatia watu wangapi kazi? Wengi. Na kama amani ya hinchi nani ameleta? Na kama amani hakuwa, utafanya kazi wapi? So mtu asiseme ati Raila mtafutie kazi. If you are not aggressive to go out, hata kama ni kuuza mboga ama kama ni kufanya nini, just go by that. God will open doors for you. Don't sit pretty at nyumba yako ati unangoja Raila kuletee kazi. Bwana wewe uliende huko. Bwana. Abro go here to me work. Wachana leo. Speak time. Bwana 1 minute. 1 minute. Speak time. Uko na wewe leo. 1 minute. Mr. Speaker. Yeah. Bwana uko sawa. Mr. Speaker, can Raila win a huge job, Mr. Speaker? Yes. That is not a question to ask. I think ule mtu aliona leo, kama jaona, aende afikirie mara mbili. Mr. Speaker, kuna watu fulani hapa, wanajaribu kuchomea Raila CV, na ukora fulani fulani. Waheshimiwa wa inchi, madictators wa Afrika, viongozi tofauti tofauti, wamekaa chini wakapiga runinga zao, wakamulika kila kona ya East and Africa, wakasema wazi kuwa Raila Odinga ametosha. Alafu wewe unakuja hapa Jakaranda na ujinga fulani atanacho uko na nini? Hata jina yako hujui kuandika, alafu unasema Raila jatoi. So Mr. Speaker, acha malize. Hii mambo ya Raila kuenda AU, it is not only a plus to Kenyans, Mr. Speaker. It is a plus to the entire continent. It is a plus for Kenyans. It's a plus for our neighbors, it's a plus for South Africa, it's a plus for Egypt and other countries. Because, Mr. Speaker, you might be that landed, Mr. Speaker. Exactly. But... Exactly. Ngoja, angalia usiku wa manane. Sitaki kunywa pombe kubwa. Watu wao jamaa nje. Ndio yake tu hapo kwa ajili anaumizia. Sasa endelea. Sawa. Security check charge huko nyuma. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Ndio mtetezo wa Suba. Mimi nataka niongele hisu wale ya Museveni. Oye oda. Nimeona ni kama ameamua kuendoa sababu wino kama nini? Kama kinyo wa Wajaluo. Mimi nataka niambie Babu Owino. Kwanza nataka niambie wa Kenya. Ukiona Museveni ameondoa Babu Owino kama kingpin wa Wajaluo, situlie niongee bwana. Hey, Omosh. What's the problem? Sasa swali na mtu atajaongea. Museveni nani? Hakuna swali sahihi. No swali. Sasa mimi nataka niambie, ukiona mtu kama Museveni mwenye atakangi Wajaluo, ameondoa Mjaluo, ujue Babu Owino ni sure bet. Raila kienda tunabaki na Babu Owino. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino popote huko.
ni time yako ya kutembea Kenya mzima. Usitembee Nyanza peke yako kama Rigathi Gachagua. Tembea Kenya mzima. Kila kona. Kwa sababu sasa hiyo kiatu ushawachiwa. Tumebaki tu Raila Amolo Odinga akupatie kila kitu. Alafu kuwe kingpin wa Jaluo. Na mimi nataka niambie watu wenye wanaonea babu nini? Wanamuonea ati wataki ya kuwe kingpin. Babu wina amesimama na vijana hapa. Wakati wa maandamano babu ndio alikuwa anatembea na vijana hapa. Yeye alikuwa anamobilize vijana hata hii bunge la wananchi. Kusimama hapa babu ndio nafanya tumesimama hapa. Ingekuwa si babu hapa tuwezi simama. Kwa sababu most watu wa bunge hapa wameshikwa. Na huyu babu mmoja ndio anasaidianga vijana hapa. Sasa mimi nataka niambie vijana ni wakati yetu kusupport kijana mwenzetu. Tusiangalie tu ati mara sijui nini. Babu ni kijana mdogo sana tunajua atatupeleka mbele. Yes. Na nikiongelea hii swala ya EU. Babu Raila akona nafasi nzuri ya kupita. Lakini shida yenye iko watu wanadanganya Raila wale ni matapeli. Ukiona huyo basi nje ni muongo. Huyo anadanganya tu Raila Amolo Odinga. Ukiangalia M7 huyo pia ni mkora. M7 kwanza pendi baba. Ruto same. Nukiangalia saa hii ule jamaa wa Djibouti ndako mbele. Akona 36%. Raila akona 25%. Which means ule jamaa wa Djibouti akona nafasi kubwa ya kuchukua hii kitu. Colonize Djibouti. Sasa mimi nataka niambie Raila baada yako ako sana anaweza chukua hii kitu lakini baada akona kazi ngumu sana kupata hii kitu. Kwa sababu Raila Amolo Odinga watu wanampenda. Lakini kuna watu wachache wenye wapenda Raila Amolo Odinga. Watu wengi wapenda Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anaongeanga ukweli. Na unajua hii dunia ukiongeanga ukweli huwezi pendwa. Wakenya wanapenda watu mtu muongo. Sasa which means Raila Amolo Odinga hata wale mapresident wenye anaenda kuwaongoza wapenda Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga mtu anapenda vitu za ukweli. Na hii dunia hakuna mwenye anapenda vitu za ukweli. Mimi hata sasa ukiniambia kitu ya ukweli nitaona ni uongo. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko. Sisi tunakupenda lakini kitu utafanya. Tembea kila do, kila kwa kila inji ukampeni kwa sababu uko na kazi ngumu sana. Sima imetosha. Kwa sababu hii kitu si rahisi kupata. Haya, nikiongea mambo ya asola. Pinga tuone leo. Bana wewe kujiombe kama unataka kuombea. Kama unataka kuombea jana. Leo mpinga. Kujiombe. Mpinga wewe kujiombe. Umetumwa. Ulikuwa unampinga. Bana wewe acha bwana. Acha kunitishia na unamtishia na. Ongea. Mimi nataka niambie nani? Oparanya. Wakati ulikuwa mna campaign 2022 mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya. Nini ya Ruto amewapatia mnasema Ruto sahihi ni mzuri. Sasa hemu natuambia tusichule. Wakati ile mlikuwa mnatuambia tusilipe asa la fund. Mimi nataka niambie Oparanya. Na kuambia ukweli wa Mungu asa la fund atulipi. Hatu uende wapi atulipi. Mimi nataka niambie Oparanya. William Samuel Ruto alitupigia asante na hiyo pesa alikuwa amepatiana. Kura yetu yaliiba Raila Odinga. Sasa mimi nataka niambie Oparanya asa la fund atulipi. Na kama kuna mali unataka tupeleke, utupeleke. Nyinyi mmeshaiba pesa za Wakenya zote alafu mnakuja hapa tulipe. Tuwezi kulipa. Sasa mkitu mfanye. Nyinyi wenyewe hizo pesa mmeiba, mtulipie. Kwa sababu mkikuja hapa tunasimamanga na nyinyi kila siku. Sasa sisi hakuna ola fund yenye tunalipa. Mimi kwanza hata mnitumie message. Mfunge. Wewe si speaker bwana. Mimi nataka niambie. Hakuna swali. Asante sana member. Umesema vizuri. Umesema Raila Amolo Odinga ako na kazi ngumu. Ningependa kukuuliza. For example Uganda, Raila kuna kura ngapi? Moja. Kura moja, si ndio? Yeah. Kenya Raila kuna kura ngapi? Moja. Which means usiambie usikuje kusema kwa media ati Raila Amolo Odinga lazima campaign. Unaweza kuwa tu Raila Amolo Odinga amekaa Kenya anapiga tu simu. So Sudan au nataka ni support. Si lazima. Afanye nini? Aende huko. Sawa. Nimekuuliza swali mzuri. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hapa Kenya. Kwa nini hakuwa anapiga simu ndio apite?
Alikuwa anapiga. Si umesema mzee atapiga simu huko. Kwani alikuwa anapiga kura hapa apite? Hiyo ni issue ya Kenya. Issue ya Kenya. Kuna issue ya Kenya. Nimesema issue ya Kenya. Kenya tuko na watu milioni. Lakini ile for example Ruto na Raila akitaka kura ya Uganda. Anapiga aende Uganda kuongea na watu wa Uganda wote. Hapana, anapiga mtu mmoja. Anapiga tu bwana, naomba kura yako. Si lazima aende afanye kampeni. Sasa for example Raila anafanyaga rally. Ati Raila aende Uganda, baba amefanya rally. Ana campaign. Hiyo kitu sijui kweli uelewe. Kila inchi kura moja. So kila inchi Raila kuna kura ngapi? Moja. Si lazima akura rally yenye anafanya ni kukaa na president chini. Mimi kuna namba ya ule mwanamke. Sawa, wewe malizia bwana. Umoja acha nikuambie kitu moja. Mimi kama Evans hivi Jasuba, kama si watu wa kwetu wanipendi. Unafikiria nikienda huko kwenye assembly naweza pendwa? Nani apendi Raila? Watu wa gani wapendi Raila? Ule msamu mtu apendi Raila? Anadanganya Raila mwanamke. Unaniongea kuni wewe. Ule msamu mtu apendi baba. Hiyo tuseme tu. Leo nini ilikuwa inafanyika? Hiyo alikuwa na hiyo kivumba macho bro. Hakuna. Hiyo kivumba macho bro. Usidanganyane hapo. Wewe unaongea. Hapana, tusemeane tu kuni. Hiyo kivumba macho. Ule msamu wa Ruto anadanganya baba api? Aongoze. Aongoze. Leo ni aongoze mzuri. Leo nini ilikuwa inafanyika? Leo nini ilikuwa inafanyika? Niliona hiyo vitu lakini hata nikwambia. Wacha nikwambia hapa Kenya. Tisho mama baba president wote wa hii Kenya. Baba president wa hii Kenya. Raila pekee yake anakuanga tisho. Kwa sababu unaona wanaweka Raila karibu ni yagi wewe. Nilipenda tu kweli. Wao hata wanachezea baba. Hata nani wao wanyanyane. Sio ni kweli. Wana Sawa. Sawa, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Wai hii debate ya Raila haijaisha. Asanteni sana. Kwani hii debate haijaisha? Leo wajaribu kuongea. Asanteni sana. Leo